Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Nelly Bernard. In case you are new here, karibu sana. In case you are returning subscriber, welcome back. I say agriculture is my new culture. And today guys, I'm somewhere in Mitungu Ward, whereby if you know Mitungu, most people who know Mitungu, it is in Meru County, Kenya. Most people since time immemorial, they like growing the horticultural crops, okra being one of them. And today our focus is on okra farming. But before that, I have a guest, the owner of the farm. Of course, I'm not the farmer here. I'm the interviewer. So the owner of the farm is with me. And I want to introduce him without further ado so that he can take us through the farm. Because as you can see, there are so many things. You can see the maize. You can see the okra here. I know the famous okra water. If you know the chingo, comment down below. You have some bananas here, but the farmer will explain to us what the bananas are doing and what the okra is here, which is the main crop, which is the crop that is there. Yeah, so guys, without further ado, I'm gonna introduce the guest of today. So Chris, karibu sana. Hey. Mm-hmm. How are you? I'm very fine. Introduce yourself to my viewers. My name is Christopher Mugambi. Hereby I'm the owner of the farm. I have done farming since 2019, so I know more about farming. Mm-hmm. Now, what do you want to know about okra? I want to know, you know, it has been trending okra water this, okra water that. I've never eaten okra to begin with. I just see it in the supermarket. So I want to know how it is grown and how it is cooked and what are the purposes of it. So I think we will start by saying how it is grown. Yeah. Let's first start here. Mm-hmm. When you design to plant okra, mm-hmm, you first make small benches, mm-hmm, little benches, mm-hmm, along crossing around. Mm-hmm. Whereas, mm-hmm, you put just 1 meter apart. Mm-hmm. So you plant seeds. They, mm-hmm, are just seeds being planted. Where do you here. Get the seeds from? We get seeds from the aglovate. Oh. Yeah, the seed is very expensive. Mm-hmm. As you can see here, mm-hmm, this is just for export. Hereby, we have been selling this one as export. But nowadays, we came to realize that it is vegetable. Yeah. Yeah. And the local market is absorbing it on well. Yeah. This one, mm-hmm, this farm now, as mm-hmm, you can see, it has taken 2 months now. That's why you can see it's having some whitish on the leaves. Mm-hmm. But this is not the disease. Mm-hmm. Because you can see the flowers are just blight. Yeah. Yeah, there are no pests. As you can see, there are no pests allowed. So, I'm planting only okra here, this, mm-hmm, part. Mm-hmm. And you can see bananas here. Yes. They are just 2 months now. 2 months old since I planted them. Yeah, I always tell my viewers, Mitungu is the home of bananas. Guys, as you can see, every farm in Mitungu must have bananas. So, hii okra, umepanda tu for the sake of utilizing kusaindia, the space kusaindia, before... Na kusaindia mdizi, mm-hmm, wakati hakuna kufanya hiyo kurima kidogo kidogo chini, hiyo, mm-hmm, mdizi imepandwa, hiyo mgomba, mm-hmm, itakuwa na shida sana wakati wa kuweka maji. Okay. So, wakati unaweka sprinkler, inanyesha hapo tu, unaona hakuna haja ikui na mwagia maji peke yake, unapanda kitu kingine chini. Ndizi ikifikisha 6 months ndio itakuwa imeanza sasa kutoa mbegu ya kwanza. Okay. Sasa wewe unapanda vitu ya chini huku chini, alafu unangoja ndizi inapanda. Oh. Yeah. Sasa hii from planting mpaka uanze ku harvest inachukuanga muda gani? Hii inachukuaga kutoka ikiwa ndogo, mm, unaanzanga ku harvest kutoka hapa, mm, 1 foot kutoka chini, 1 foot inaweka matunda ya kwanza, mm, inaweka ya pili. Sasa unaona hili ili harvestiwa hii, mm, wiki moja hii harvest wiki nyingine, mm, hii wiki nyingine, hivyo, mm, hivyo ndio wazi zinaenda. Sasa zina differ, mm, juu kwa variety, mm, hawezi kuwa na variety moja. Okay. Unapata kwa zile mbegu kuna variety mingi, ndio unaona kuna, oh, refu hivi, oh, na kuna hizi ndogo ndogo. Okay. But kila kitu hii inakuwa gamustere export. Hmm. Tunalima shamba kubwa, hmm, hii inakuwa tu ni export mainly. Hmm. Lakini huku loko, hmm, watu wa huku si wengi wanajua kupika hii kitu. Hata mimi mwenyewe sijui. Yeah. So hii yote ni kama kiasi gani ya shamba? This is 2 hectares. 2 hectares of land. Mm-hmm. Yeah. Then we divide into portions. Mm-hmm. Una hii portion ya hizi okra, mm-hmm,
kuna place nyingine nimepanda mahindi. Na kuna vitu zingine bado naendelea nikuonyesha kitu kama rabaya. Hiyo kitu na kuwa tu ni papo hizi kala hiyo tutaangalia next. Yeah, hiyo ndio tutaangalia. So me I'm intrigued by this. Yeah. Like unasema ulianza kuinvest huko chini. Uliinvest ikiwa how old? Ikiwa 1 month. 1 month. One month only. One month inakuwa iko sawa. Na utainvest mpaka lini? Itakaa kwa shamba mpaka lini? So hii kitu ilianza kutoka last month. Mpaka saa hii unaona bado inaendelea na bado haijafika mwisho. Jua hata ukiangalia hapa juu unaona bado kuna buds zinaendelea kutoka za maua. Until the time itakuwa tu ikitoa maua tu hivi inajifunga inafungana hivi inatoa maua alafu ikishatoa maua inatoa sasa kambegu kidogo kama hii unaona kama hii sasa hii jamaliza ndio ile maua hii maua ndio sasa imechanuka kabisa ndio hii inatoka. Okay. Sasa hii sasa next week leo hivi kesho yani siku tatu nne itakuwa ready. Una harvesting every week? Every week. Once per week? Twice per week. Twice per week? Yeah, twice That's per a week. Very nice venture. Yeah. Alafu, utaharvest kwa muda gani? Ukianza the first month, utaharvest for how many months? Utaharvest for as long as utaendelea kuilea. Hii kitu hii ni mmea ya kukaa. Hii mmea ya kunyauka. With time, vile utakaa tu hivi unaiprovide vizuri. Dawa tunatumia Asta ama Habikil. Uwa hizo mdudu kidogo kidogo. Hao ndo wanasumbua lakini isumbulii sana. Ni wadudu tu kidogo kidogo. So maintenance yake si sana. Maintenance yake iko very fine. Okay, sababu vitu za export watu hata usema like si ufai hata kupiga dawa sana. Yeah. Okay. Aya sasa so tumesema hapo kwa pest and diseases haiafektiwi sana. Haiafektiwi so much. Aya, lakini sasa inatumia fertilizer, inapenda fertilizer mingi, excess. Ukiweka fertilizer kidogo, utapata mavuno mzuri. Okay. Lazima uweke bidii. Kila mahali ni bidii inahitajika. So inataka fertilizer mingi. Fertilizer mingi ndio inahitajika hapo. Okay. Yeah. And you can see there are also cassava inside here. Yes. Yeah. You have diversified on the crops. Yeah. Okay. This is my main business. Aya, so mi nataka kujua about the maintenance yake. Naona huko hakuna weeds mingi. Hakuna. How do you weed? How occasionally do you weed? Hapa hii tunafanya manually. Ile unatafuta watu tunahitaji manpower. Yeah. Hapa ndio tunahitaji manpower na unatafuta mtu anaingia as you can see hakuna yani kit. Yani huwezi tafuta mashine. Hakuna mashine inaweza lima hapa ndani. Sasa una weed. Na uwezi piga dawa. Hapana, ukipiga dawa utaharibu juu dawa inaingia kwa mizizi ndani. Inaharibu. And this is a vegetable so hata itakatwa kwa nini kwa airport. Hii inakaguliwa sana kama imemaliza dawa. Inaweza enda na itupo. So inahitaji tu. Hii kitu hii hizi bigi zikikuwa kubwa kama hii. Hii unaweza pata next week. Hii itakuwa waste. Juu kama unaona hizi hizi ni zenye zilikoma. Ukiangalia ndani utaona kuna mbegu, hii iko na mbegu kubwa. Alafu unaona zinakaa yellowish. So alafu, inafaa kuharvest tu ikitoshana hivi. Alafu kakiwa kadogo. Unaona hizi zinakuwa mbegu kubwa. Sasa inataka ngai kidogo yenye haina. Unaona? Hii tu mbegu kidogo ndio inatakikana sasa hii. Hii sand inaitwa export. Yeah. Yeah. I know guys, most of my viewers have not seen this thing. Maybe you are seeing it for the first time. Maybe you want to plant it and you don't know to plant it. Keep locked here. We get everything here kwa Nelly Bernard. So in the meantime guys, continue subscribing, like the video and share to your fellow friends. So I want to know about the market, or before we know about the market, because that is where most of the viewers have the interest on. Yeah. I want to know about the nutritional benefits and why it is trending so much, ladies, and okra water, it is trending everywhere. What is this nutritional benefit that this okra has? No, I can't explain to you that because I don't even me. I don't know. Nimeona tu online at okra water. I don't know what's happening. Labda pia mimi
Nitatafuta pia hiyo kitu nijue ni nini. Ya hata mimi nimeona tu online okra water, okra water. Mpaka nikaamua wacha niende shambani. Yeah. Nione hii okra. Hii ndio okra sasa. Nione hii wasichana ni nini na hii okra water guys. So, this is how the vegetable looks like. But apparently Chris amesema hii iko very overgrown. Yeah, hiyo ni overgrown. Nimeambua hii iko so overgrown. So, tumeambua na Chris amesema the right stage ya ku harvest nikakua hii size. Hey, yo. So compare and contrast guys, this is so much overgrown and this is the right one. So this one will be harvested next week. Yeah, next week. Yeah. On Monday. That should be harvested. Yeah, it's like those ones were harvested the previous Monday. Yeah. Hapo ndo mnavestia zinakujua at farm level. Yeah, yeah, in Mitungu they don't struggle with much transportation. Because the roads are good, zinakujanga tu kwa shamba. Yeah, so hapa ndo mlikuwa mnafanyia sorting and grading. Eh, hapa ndo inafanywa kila kitu. And because it must be clean. Yeah. Mm-hmm. So unapack vizuri ndio mzigo iende ifike salama. Okay. Eh. Aya, sasa tell me about the market price of this okra. Is it sold in kgs? How do you sell it? No, we sell this one. We sell these crops into cartons, boxes, big boxes. One is costing 700 shillings, one box. In an estimate, your box inakuanga kilo kama kilo gapi? Kilo kama 13. Oh. Yeah, almost 13 so kgs. So tuseme 13 kgs, pesa ngapi? 800. Yeah. Lakini sahi kuna pesa, kuna wakati inashuka inaenda hata 200. Lakini we go with. I think sahi kuna pesa because of the way it is trending. Yeah, nimekuwa nikisikia tu akisema soko ya okra vitu all of a sudden okra imekuwa expensive. Sahi na kujua kwa shamba. Being hyped here in Kenya guys. In case you're watching from any other country, just watch on the trends of Kenya, you see why okra water is trending. And this is okra and I've been in the farm with Chris. So Chris, so do you feel that this is a sustainable business? Because as a young man and you're venturing in farming and you see this generation of young people, they don't want to touch the soil. Yeah, they want white collar jobs and complain to the government they have no jobs. Do you feel it is a sustainable business? Yeah, this is a sustainable business. Well, if you have a farm, please just embrace on that. Yeah, you can get a lot of money here apart from selling the rad. Mm-hmm. Yeah, many youths are just selling the rad, you get the money, but if you focus on farming, my friend, you are going to make it. Yeah, but with the time, there will be only bananas here. Yeah, they are going to take up the space, and also, as you can see. And also the bananas have money, guys. In case you've not watched the video on bananas, I shown you the story about bananas. They also have money. So Chris is a young farmer who is really investing in farming and is getting good money from farming. So Chris, I'm wondering, how are these things harvested? Do you just pluck them with your hands or how do you harvest them? These plants are allergic. Ikikushika unaweza jikunakuna. So nimekuwa nikishikashika huku. Kama mimi hivi unaona jikunakuna hivi vile inaniwashawasha. Hii kama mkono yako ni strong unaweza kuja uchune. Lakini kama hii unaona mwenye alichuna hii aliharibu. Alikuja akajaribu kuchuna ikakuwa ngumu. Lakini mostly inatumia makasi. So ukisema utumie makasi, you spend a lot of time because you'll be just catching it. Black and cutting. So mikono manual biombio. So inataka manual. Manual ndio mzuri. Aya, sasa nataka tupigie the viewers hesabu ya how much they can earn from this okra in terms of harvesting. So tuanze kwa unaweza harvest in an acre of land, unaweza harvest kiasi gani per month? Per month. Tusiende hata mbali sana, ni per month. 200 boxes. Or like 240 there. Yeah, 240 boxes. Okay. Yeah. Depending na venye wewe utailea. Vile utailea vizuri. Na umfanyie kazi ukiwa umejitolea kazi yako yote. Okay. Hii kitu inataka ngatu ukuje uangalie. Ukae ukiangalia tu, si unatupa shamba unakuja kuharvest. Unaangalia, unaweka kwa fertilizer. Unatumia fertilizer gani? Unatumia DAP. Yeah. Una top tu polepole. Yeah. Aya, so sasa tupige hesabu. Ulisema unalipwa for like bei iko 700 800 on a good season. On so good let's season. Say in a math guys, do the maths.
you get 240 cartons and then you sell it at 800. Do your math. How much is that? Sisi na mental sums sio akili chetu. So do your math, guys, because I know you'll be all over in my comment section asking me what is the output, what is the input. And then for the input, Chris, yeah, how much can you spend on buying the seedlings, the seeds that you plant on an acre of land? We buy 500 grams can seeds at 1,000 shillings, mm-hmm, one can. And one can cannot be enough in a nectar. Mm-hmm. So you have to use around four cans. Okay. Yeah. So guys, that is four cans times 1,000 in an acre of land. And you use... Those are 2 kilos. Yeah. Yeah, those are 2 kilos because one can is 500 grams. Those are 2 kilos and in an acre of land, yeah, okay. You also need to use fertilizer, mm-hmm, 2 bags. Yeah, like two bags of fertilizer. Yeah, DAP. Yeah. Yeah. Now in Kenya, fertilizer is like 6K or 4,500. 52 and... Yeah, fertilizer is expensive, guys. We are buying it at like 5,500. So you can do your math. It's not much of the input cost. Ukisha maliza ku harvest. Si na kwangu umeana a lot of money. Lakini yenye nikuwa imepanda ya kwanza, iliisha, iliisha kabla, yani ili afektiwa. Sasa hii ya pili, hii ya pili sasa ndio nitaifanya hesabu vizuri juu inaenda vizuri. Oh, ni nini ili affect? Ili affectiwa na water. Maji ndio ileta shida. Haitaki too much water? Ni maji ilipotea. Oh. Kwa lack of water. Inahitaji maji kiasi, si mingi, si kidogo. Hii ni kitu haitaji, yani ni semi-arid. Inapandwa semi-arid area. Yeah. Guys, the good thing with the environment in Mitungu, we have a very good temperature and ecological zone is so nice here. Maji mvua ni tropical. I think I can call it tropical weather. Jua si mingi, maji si mingi na si kidogo. Tuko tu hapo katikati because we're in the middle of Tharaka and Mount Kenya. It's part of the Mount Kenya region anyway. So we have the best ecological zone to grow most of the things. That is why most of the horticultural things do well here. That is why you can see us with bananas, you can see us with maize and several other things that you always see on my videos. Yes, so Chris, ni nini ingine ya tuchambia wakulima? Hakuna, sido? Hakuna kitu ingine ya mkulima ajajua. Yeah. Ingine ya utukuliza, tawambia. Tawajibu kwa comment section. Yeah. Ah, yeah. So guys, I think we have exhausted everything about okra water. Oh, not water. See me and okra water. I don't use it. Don't say in the comment section I'm using okra water. Okay, so guys, I think we have exhausted everything that you guys needed to know. And by now, if you wanted to venture into this farming, I hope we have enriched you to venture into this farming. So I think now I'm gonna wrap up this video at this juncture. But before that, let me tell Chris, thank you so much. Thank you welcome, for giving welcome me your time. I've really enjoyed our tour in your farm. And guys, see, young people are farming. Why not you? Stop saying you want white collar jobs. Stop complaining to the government that, oh, there are no jobs. Just come and get a piece of land here in our in Mitungu area. It's a good area with good prime land and you can invest and get money like Chris here. So guys, don't forget to like this video, comment down below and subscribe to my YouTube channel for this and much more content of Farming with Nelly Bernard. So guys, till next time, bye. See you in the next one.